Ni kuna nyimbo 250. Pesa ngapi nyingi ambazo? Ile pesa ni mimi nakwambia total amount tangu wakati huo ijafika 150,000 ijafika. Over 40. Usanii. Na mimi sijafikisha even 150,000 kulipwa. Ndio unaona CS mpaka anachanga pesa zangu zinaendaga wapi? So hii kilio yetu tunasema unless ugonjwa ikija, tunasikia mtu ni mgonjwa anampatia aspirin na unampatia nini? Unaona tu ugonjwa inapunguka ina lakini haujajua pale ugonjwa unatoka. Lazima uangalie pale ugonjwa inaletwa na nini. Ndio nikaambia pale nikasema pale mbele ya CS. Unless uangalie Kenya Corporate Bond ndio inapatia license wa kora. Wanachukua pesa zetu badala tuletee wanakula. Hizo pesa zote. Angalia mambo ya sikiza. Angalia mambo kama virabu zile Kenya zote. Zile matatu ziko hapa na zinalipa license. Hizo pesa hatupati. Hata ukija hapa ukiangalia wasanii hata nyuso zao unaona hazijangara. Lakini wale wanaongoza pale wanatembelea magari makubwa na maisha manjumba makubwa. Sasa tukajiuliza tutakufa hivi namna hii kweli unaona kama vile tuliona nani vile ujuang vile alipatwa na na ni msanii mkubwa. Unaona baada ya watu wanampanyia magharabi. Sasa ndio sisi akasikia serikali kaona ikatuonea huruma mpaka sasa amesikiza. Alafu CS ako katika ile Misri ya kata na spot na art. Sasa ndio unaona wametuleta hapa. Kila mtu aone atoe maoni yake. Na tushakuwa last time tulikuwa na yeye. Na tukamueleza hiyo mambo na ametusikiza. Serikali angalau isaidie wasanii. Wacha mimi nikuwa msanii. Kuna wasanii wengine upcoming musician. Hata ukiangalia hivyo sasa wakitupata kama tuwametengezea njia, hata mtu atafurahia hata mtoto wake kuwa mwanamuziki. Lakini just imagine sasa kiwa mtu kama mimi, usikia kama mtu usikia hata mtoto wako anataka kuwa msanii. Unaona mako unamwonea huruma. Kweli utaenda kupatia ile mashida nimepita. Nimepitia kweli mtoto wangu. Lakini kama ni kitu imetengenezwa vizuri inasaidia wasanii ukisikia mtoto wako anakuwa msanii, bado wanaanza kumsupport. Lakini sasa hii yetu imekuwa the other way round. Mtu akisikia ati industry ya music kuna ina pesa anakuja na anaanza kazi ya business ya music. Anachukua pesa ya wasanii anakula yote. Wewe umeona vile wasanii kile wako na wanapiga kelele hapa. Hiyo miaka yote pesa zinaokotwa mamilioni. Oh, apatage hata ndururu. Lakini serikali yetu leo imesema itausaidia mpaka tupate kila mtu apate haki yake. Pesa ikiokotwa analipwa mababa hata kama ni mababa ni mabaa wakilipa license matatu wakilipa license house media houses wakilipa license inapikia wasanii. Na ndio nani wamesanyagana hapa ndio kilio tuna serikali tumefurahia na kwa kusikia makilio yetu. Umekuwa kwa game zaidi ya miaka 40 na uko na nyimbo zaidi ya 200. Ni kuna nyimbo 250. Pesa ngapi nyingi ambazo ile pesa ni mimi nakwambia total amount tangu wakati huo ijafika 150,000 ijafika over 40 years. Pesa zangu zinaendaga wapi? Na zinachezwa kwa redio kila wakati zinachezwa. Ndio najiuliza pesa zangu kumbe zinaokotwa yes, badala nipate zinapata zinabebwa na watu wengine. Unaona? Siwezi faidika. Lakini si serikali vile imeamua hapa kama imesema kama mbaya ni mbaya. Lazima wasanii wote wapatie haki yao. Ndio natuona hapa. Wasanii kwani hapa ndani walikuwa wamechaguliwa sababu? Walikuwa tulikuwa ile ilipita hivi. Kulisemekana watu wachagulie wale watu mtu anaenda kuongea pale, lakini lazima kuongea angalau kwa sababu kuna wasanii wengine wanatumiwa na SMS wengine kuja kuchafua mkutano. Watu wanaongea, ule ukiongea unamwona anakaa anaongea vibaya. Lazima kuangaliwe wale watu serious. Ni kitu gani tunasema? Huwezi kuenda kunakaa na mtu na kumbe huyu mtu ni spy. Anatoka anatoa maneno hapa anapeleka kule. Ndio kukacha kunaangaliwa wale watu wako serious na hii kitu. Na sisi tia tunaambia serikali initengezee music upande ya. Ni kwa sababu kuna wasanii wengi wanakuja coming musician hata future. Ndio hii kama industry iwe. Tunataka watu wawe wakisema unaona kama watu wa matatu wanasema sheria za Michuki. Yule Michuki alichukua matatu akazitengeneza. Naye Ababu na Mwamba ameapa kabisa wasanii wote watafaidika. Wasanii watakuwa wakisema sheria za Ababu na Mwamba. Vile aliingia hiyo na kaanza kusaidia wasanii wataona matunda. Ukisema kwamba mtu ni spy kuna wakati ambapo Dennis Mtara alisema msemo akasema msanii anakuliwa na mwenzake. Wewe unafikiri ni kwa nini mtu anakuliwa na mswali anasema kulacho kinguoni mwako juu wengine wanalipo na watu wengine hapa wanakuja kuchafua mikutano hapa naona badala tuongee tukiwa kitu kimoja kumbe kuna watu wengine wamelipwa na kuja hapa kuchafua wana mkutano hapa unikusema yeye kuharibu. Hao ndio tunasema maspy na ndio nasikia mtu kama Mtara
alisema msanii anakula na msanii mwenzake. Juu kikulacho kinguoni mwako. Hatuwezi kuja tuna kama serikali imejitolea ona the whole day. Mimi tulikuja hapa kutoka saa moja. Tujaribu kumatatizo ile iko tunataka kutatua. Ndio tuende kutengezea watoto wetu hata mission yao wale wanakuja baadaye. Waone njia ya kupata mtu akiimba aone kweli. Music ni kama business nyingine. Hii swali lazima ningekuuliza msanii. Juzi tuliona story kubwa sana ikitrend ya Mutara, watu wakisema kwamba wasanii hawakuenda kumsupport kumzika babake. Hakuna umoja kwa wasanii? Mimi nakwambia kuna watu wanaongea kueneza mambo ya ubaya na nini na nini. Mazishi si kama harusi. Hatu lazima utumie watu kadi waje mazishi. Mazishi ni kupenda kwako, ukisikia mnani fulani amefiwa. Sio lazima akwambie ukisikia. Sio mazishi sio harusi, ati na kutumia kadi kuja pana. Ni wewe uone ni kumfariji ule mwenzako amefiwa na wewe muende mazike muziki babake. Naona. Ni wale kuna watu wengine wataka kushikana na watu, lakini mimi siwezi kushikana na wale watu walisema ati Mutara ashikane na watu. Nani anaweza kufurahia babake akifua mamake? No. Mazishi si harusi, ni kutumia kadi. Wewe ukisikia fulani ameviwa, wewe unaenda pale. Hata wazungu, angalia kama wazungu. Wazungu mtu akifua ati dunia mzima inakujaga. Kuna kujaga watu saba, watu family. Lakini hapa unaona kwa sababu watu wanapendana, watu wanakuja wote, wanasanyika, wanakuja wote. So ukisikia fulani amefiwa, acha kushinga ukiuliza wewe, enda pale ushikane na wenzako, muone muziki, muone mpumzishe kama ni mamake, muage pamoja. Yeah. Tumeona wasanii wakifanya homecoming. Wewe hatujaona ukifanya hata Thanksgiving jamani. Kuna kitu moja nakwambia na kukuambia hivi. Kuna celebration nyingine sisi wakikuza zingine. Mtu ana celebrate, mbona celebrate uki retire kazi kama una retire? Wana una celebrate. Lakini sasa ile na watu una kama una hiyo miaka umeimba, ni kama unasema kawaida utaimba tena. Naona lazima ujue sasa zile unaenda masherehe zingine masherehe zingine azi haifai mzuri. Kama ni launching ya CD umetoa launch nini ku launch CD ni sawa. Lakini kuja ku celebrate ya tumeimba miaka fulani kusema ni kama umoya hautaimba tena. Lakini mtu akifanya kazi kama 30 years kupahali unaenda una celebrate retire, umeritire. Hata wewe kimba miaka 3 unaenda kusema celebrate 3 years. Are you celebrating utaimba tena? Sawa. Lazima ujue vile mambo, lakini siwezi kulaumu na wengine waelewi mambo vile inaendaga. Lazima ujue ni kitu gani kwanza unafanya kabla hujafanya. Okay. Asante sana msanii. Mimi nashukuru sana. Asante.